Mganga ndo huyu kijana mwenye alinikishia atanichapa. Eh, ni huyu. Anakuchia atakuchapa? Eh, aliniambia atanichapa. Unajaribu mganga imani. Muangalie, muangalie. Ananitishia kila wakati. Unapima, unapima nguvu yangu. Leo utajua mimi ni nani. Ni brand, ni brand. I don't want peace. I want problems always. Asida huyu jamaa nilikuwa nakwambia alikuwa anichana naweza nichapa baba sana. Oh. Hey. Eh, unaona hadi jazi amefaa? Wewe uogopi jazi? Imbaya, imbaya, imbaya. Uogopi jazi imbaya. Unaona jazi amefaa? Eh. Ngoja bana, huyu hata jamaa simjui. Sasa hizi ni gani umeanza bana? Tishia naweza nichapa. Sio ulikuwa unaona hata jazi amefaa? Wewe uone jazi. Huyu jamaa mimi hata simjui mganga. Huyu jamaa hata simjui. Huyu simjui. Wewe si rider tunaambiwa. Huyu simjui huyu. Kataribika toa jazi. Hmm? Toa jezi. Tuko jezi. Hmm? Si toa jezi bana. Nini? Toa jezi. Jesus! Jesus! Yeah! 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 Ujua, kwa nini? Yeah. Hii ni maajabu. Mganga ndio huyu kijana mwenye nilitumia pesa. Huyu ndiye alikula pesa zangu. Pesa gani? Sini zeja nilikutumia ukuje kwa mbu. Unanijua? Sindio, unaniruka. Unatumua pesa na kuna kata kwenda. Wana sikia mganga, misi mjui. Hati unijui sasa. Unijui chali yangu. Mimi? We, wana unatumua pesa na kata kwenda. Wana sikia mganga, misi mjui hata. Unanijua, mina hitu unijui. Sindio, sinakujua. Mimi hata sinia nangi fea. Mimi unatumua nanga fea. Unalikula fea. Undi alikula fea. Uongo mganga, miuongo. Misi mjui, wana si mjui mganga. Ndafanya mambo yangu. Unanijua mimi? Eh, hey, nakujua, nakujua. Mganga, mimi simjua alai. Mimi simjua. Nirudishie. Hey, unanijua? Eh, hey, sina kujua. Mimi ndemo anatumia hii ndo. Mimi anatumia mambo yangu. Ndafanya mambo yangu. Mganga bana, sikia mimi simjui. Simjui. Bracha kupanya, acha kupanya. Ni prank. Yeah! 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 The blood of Jesus. Ah, sidoi. I'm very full. Sio mwenye nilikuwa nakwambia nilikata. Fanya mambo yako. Nikatia ukakata. Sikane. Unaleta kwa mganga. Tunijue. Huyu anakata na kata. Eh, fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Mambo ni matatu. Ama kiaribike. Umkubali. Adisappear. Jesus. Ama nitupe damu. Jesus. Nitupe damu yangu. Sawa, tubaki. Yeah! Yeah! Unajua unacheka kwa nini? Yeah. Hii ni maajabu. I want problems always. Check bro. Yeah, yeah, yeah. Ni aje huku? Uko fiti? Eh, niko bia. Sasa nikuulize sasa unaenda wapi? Napiga lapu hivi. Natoka hapo Akais. Oh, ondoka Akais. Mhm. Sasa nikuulize ebuka mkidogo. Niambie, niambie mkuu. Songa kidogo. Mhm. Sasa unajua? Mhm. Like wanguana. Mhm. Wanguana. Mhm. Unaelewa? Wanguana as in sijakuelewa wanguana wanguana amenituma damu like sasa ah cheki bro can story za damu achana na cheki bro wanguana amenituma ah staki story za damu ah ushinde bro ushinde ushinde bro mrife mrife dog eh eh ah ndowi eradain kwan ndowi mse nilikuwa nakwambia kwa nimevaa ni fanya mambo yako tunaona hadi kidogo hadi mniletea mtaa. Ama ni juni mevaa jezi wa daacha. Kipasa nukona kiburi. Uyu, uyu. Uyu ya kosao. Uyu ya kosao. Uyu ya tunu ubayana. Uyu. Kata mbini mevaa ni. Uyu ya natishia wase. Bro, mambo ni matati. Mambo ni matati. Meda utuwe t-shirt. Disappear. Ama nifanya nini? Tukue damu. Apana, damu yangu mwezi enda na mbona wa dao. Ama ni juni mevaa jezi. Doa hiyo. Leta shirt. Mita kuongea sana. Doa hiyo. Doa hiyo. Doa shirt. Adi ujali na temea maali. Shkili Ndio jali na kumbea nayo huko. Na cheki lakini hii ni mganga. Ndio. Unajua unacheka kwa nini? Eh. Hii ni maajabu.